Nini sasa huyu mjamaa atanipea nini kwa jilima hii ndio inanifanyanga nipige. Wananiwacha kwa mlango nataka nipige ugali nitapiga maugali gani na mahindi imeharibika. Telling the Kenya Seed before they distribute the brand of maize that they have in their stores, they have to test first before giving to the farmers.